Alhamdulillah. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-farid al-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sayyid المفضل المشرف المؤيد فهو حامد ومحمود وأحمد ومحمد اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي السيد وعلى آله وصحبه ما ركع راكع وساجد سجد وصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله وطاعته أما بعد فيا أيها الناس قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقد قال صلى الله عليه وسلم أتدرون ما أكثر ما يدخل الجنة قالوا الله ورسوله أعلم قال أكثر ما يدخل الجنة تقوى الله وحسن الخلق Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya rehema ziende kwa kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, kabla sijaingia katika maudhui ya hutuba ya leo, kwanza nigusie kidogo umuhimu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakufungamani lazima iwe umepata neema peke yake. Hata kama umepata mitihani mbalimbali, basi pia unayo nafasi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na umuhimu wa kumshukuru Allah, ndiyo maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani yake akatuwekea suratul hamd, inaitwa suratul hamd katika baadhi ya majina yake yale ambao wanaochuoni wametuambia yanaweza yakafika 35. Majina ya suratul fatiha, moja katika majina yake inaitwa suratul hamd, maana yake ni sura inayofidisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika sura ya kwanza, miongoni mwa sura 114 ndani ya aya 6236 katika Qur'ani yenye sifa ya namna hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala aya ya kwanza baada ya bismillahir rahmanir rahim, tunaweza kusema aya ya pili katika suratul Fatiha, lakini aya ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefidisha kwamba kuna umuhimu wa kumshukuru yeye, akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Anakuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba alhamdulillah, manake wewe ujifunze kwa kupitia aya hiyo kwamba kuna umuhimu wa wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Na msemo huu alhamdulillahi rabbil alamin ndani ya Qur'ani nzima umetajwa mara 6 tu, na insha Allah insahanat lana alfursa, ikituwezekania fursa, tutaeleza kwa nini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweka aya hii
alhamdulillahi rabbil alamin katika Qur'ani yote yenye sura 114 yenye aya 6236 lakini tukapata aya 6 tu ambazo ndio imetajwa alhamdulillahi rabbil alamin. Katika aya hizo ukisoma suratul Fatiha utakuta ni aya hipo alhamdulillahi rabbil alamin, lakini ukienda katika suratul An'am ambayo ulama wanatuambia sura ile ni sura iliyoshuka na malaika wengi sana, ukizingatia sura ile ina mambo makubwa sana, lakini ndani yake Mwenyezi Mungu anasema faquti adabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Ukiacha hiyo kuna nyingine nyingi, da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Ukiacha hiyo tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Ukisoma aya hiyo mwisho utamalizia alhamdulillahi rabbil alamin. Aya hizi ndani ya Qur'anil Karim zimetajwa mara 6 tu, na kuna siri kubwa katika kutaja Mwenyezi Mungu msemo huu wa kumshukuru yeye ndani ya Qur'ani mara 6 insha Allah. Na waombeni sana Waislamu tujitahidi sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Alhamdulillah kutokana na umuhimu wake Mwenyezi Mungu ameitaja katika suratul Fatiha, akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tena akaitaja tena katika al-An'am, akasema alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Akatoka Mwenyezi Mungu katika sura hiyo akaenda katika suratul Kahfi, akasema alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Hii utaikuta iko katikati ya msahafu, lakini karibu na sura ambayo ndiyo moyo wa Qur'an kuna alhamdulillah mbili. Kuna alhamdulillah katika sura Tufatir na alhamdulillah katika sura Sabai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha umuhimu wa kumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema alhamdulillah fatiris samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula uli ajniha mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yasha. Ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu sana wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu anasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika viumbe wa Mwenyezi Mungu waliokuwa na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi, maana yake geuza hiyo aya anaposema Mwenyezi Mungu wa qalilun, kwanza ametumia qalil alafu akasema qalilun, tanwin inafidisha taklil. Wengine wanakuambia qalilun, maana yake msemo huu katika swigha la mubalagha alafu ukaongezewa tena na tanwin qalilun, alafu akasema min ibadia ash-shakur. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukwambia wanamshukuru yeye ni wachache sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao wachache wanamshukuru yeye. Ndugu zangu, kuna umuhimu sana wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini malipo ya kumshukuru Allah ameyainisha Mwenyezi Mungu akasema huwa ziyada. Ni ziyada. Ziyada gani? Anaijua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, anasema la in shakartum la zidannakum. Khalas, Mungu hakusema la azidannakum kadha wa kadha wa kadha wa kadha, bal qal la azidannakum. Mkimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema nitakuzidishieni. Nini atachokuzidishia? Anasema hudhifa almaf'ulu bih, imeondoshwa maf'ulu bih. Mungu atazidisha nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema atakuzidishia nini. Pengine inawezekana labda unahisi atakuzidishia fedha, kumbe Mwenyezi Mungu anaamua kukuzidishia afya, na ikawa afya ni bora kwako kuliko fedha kwa wakati huo. Au unaweza ikawa unatamani ilikuwa Allah akuongezee afya, lakini kumbe akaona hapana, maradhi kwa wakati huo ilikuwa kwako ni bora kuliko afya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kutokana na ilmu hiyo anayejua ni yeye, ndio maana akasema la azidannakum, lakini hakusema atazidisha kitu gani. Kikubwa tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zetu zote, na Mtume anasema wazi ajaba li amri almu'min, kustajabiwa ni kwa mtu mu'min, kwa sababu inna amrahu kullahu lahu khairi, kwa sababu mambo yake yote ni khairi. Akipata khairi akimshukuru Mungu inakuwa ni khairi zaidi, akipata mitihani akisubiri inakuwa ni khairi kwake.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Islam, lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada kueleza nubdha hiyo, kwa sababu huku kumshukuru Mwenyezi Mungu, ula wameeleza kwamba kuna nguzo zake. Kama Imam Sanusi anasema kumshukuru Mungu nako kuna nguzo tano. Sasa pengine Muislamu nataka kuzijua ni nguzo gani, lakini sio mada ya leo. Inshallah tutakuja kueleza kumshukuru Mungu nako kuna nguzo tano ni zipi. Na ukiangalia Uislamu na una nguzo tano. Sasa tutakuja kueleza kwa siku nyingine inshallah kama taufiki ipo. Lakini kikubwa tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halikadhalika tumewekewa kumswalia Mtume Muhammad, kumtakia rehema kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni nani? Ukisoma Qur'an, Muhammad ametajwa mara tano. Muhammad ametajwa mara tano. Ametajwa mara tano kwa kupitia jina la Muhammad, na mara nne kwa kupitia jina la Muhammad, na mara ya tano akatajwa kwa jina la Ahmad. Hii inafidisha nini? Angalia Qur'anul Karim. Imesema wa ma Muhammadun illa rasul. Alafu ma kana Muhammad aba ahad min rijalikum. Alafu akasema Muhammadur Rasulullah. Hizi aya zote zimemtaja Mtume Muhammad na cheo chake kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ni mtume ambaye ametajwa kwa uchache, lakini ndiye mtume bora katika mitume wote. Kama inavyofahamika kwamba Mtume Muhammad ndiye rahmatan lil alamin. Ulimwengu wote unarudi kwake, kwa sababu hata siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Adam, laula Muhammadun ma khalaqtuk. Lau si Mtume Muhammad nisingekuumba wewe. Maana nilitaka nikuumbe wewe ili aje apatikane Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aeneze katika dunia mambo mengi. Na ndio maana ndugu zangu, lau si Muhammad kusingelikuwepo na ustaarabu wowote katika dunia hii. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni vyema tukamfuata kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Angalia hiki cheo kikubwa hiki. Hiki ni cheo ambacho amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa vyeo vya mtume ni kuambiwa na Mungu kwamba qul, waambie watu hao, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kama kweli mnampenda Mungu, kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni. Ala, kumbe mafungamano ya mapenzi yetu kwa Mungu mpaka yafungamane mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona cheo hiki. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ana sifa zake katika majina 99. Allah katika majina 99 kuna sifa zake, kama raufu, kama rahim, kama an-nur. Ni moja katika sifa zake miongoni mwa majina 99, na majina hayo hayo amempa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma 'anittum harisun alaykum bil mu'minina rauf rahim. Angalia, amemwita azizu, akamwita rahimu, akamwita raufu, ambaye ni moja katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hapa alaka, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zake hizi alafu ziko katika kusifiwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona cheo chake Mtume Muhammad ni cheo kikubwa sana. Nini cha kufanya? Cha kufanya Waislamu ni kuhakikisha tunajifunza kwa kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yote aliyotuelekeza, kwani yeye mwenzetu ndiye aliyepewa cheo hicho kikubwa ambacho yeye anasema, mimi ndio wa kwanza nitakayeugonga ule mlango wa pepo na nikafunguliwa. Maanake pepo ataanza kuingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia cheo cha namna hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba utujalie miongoni mwa ambao watakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake.
Ndugu zangu, baada ya hayo na kuhusieni, pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na nini maana na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu? Ni kwa sababu nafsi siku zote nafsi ni kitu dhaifu sana, kinabadilika. Lazima kipewane mawaidha, lazima kipeane nasaha, na ndio maana tunachukua fursa hii kupeana fursa za kupeana nasaha kwamba lazima tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umuhimu wa kumcha Mwenyezi Mungu umekuja kwa Qur'ani yenyewe ilivyosema hivi. Ukisoma suratul Baqara aya ya pili, Mwenyezi Mungu aliposema alif lam mim, akasema dhalikal kitab la raiba fihi huda lilmuttaqin. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoanza baada alif lam mim. Ulama wanatuambia na hata mazingira yako hivyo, hakuna sura ndefu iliyokuwa katika Qur'ani kama suratul Baqara, lakini pia hakuna sura ambayo ina siri kubwa katika dunia hii kama suratul Baqara, ukiacha suratul Fatiha, na ndani yake kuna aya ambayo ndio imeyenua ile suratul Baqara. Sasa Mwenyezi Mungu katika sura hiyo ametaja uchamungu, akasema huda lilmuttaqin. Hii Qur'an ni muongozo kwa wachamungu, akawataja pale alladhina, nyie mnafahamu zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uchamungu huo akautaja katika juzu amma, akasema au amara bitaqwa, na ndio tamko la mwisho lilotaja uchamungu ndani ya Qur'ani yote. Araaita alladhi yanha 'abdan idha salla, araaita in kana 'ala al-huda au amara bitaqwa. Taqwa pale ndio imefungwa na aya ile. Baada ya Mwenyezi Mungu kuitaja taqwa katika msemo huda lilmuttaqin, aya ya kwanza iliyotaja neno uchamungu ni huda lilmuttaqin, dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yake uchamungu ameutaja kwa matamko mbalimbali, akataja kama muttaqin, akasema muttaqun, akasema yattaqi, akasema ittaqa, akasema taqwa, akasema tuqata. Nitakupeni aya. Mwenyezi Mungu aliposema muttaqin ni pale aliposema huda lilmuttaqin, na aya nyingine nyingi. Aliposema muttaqun akasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun. Mwenyezi Mungu akasema yattaqi, anasema waman yattaqi allaha yaj'al lahu makhraja. Aliposema ittaqa, fa amma man a'ta wattaqa, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taqwa, fa inna khayra zadi attaqwa. Matamko yote haya akasema tena tukata, ittaqullaha haqqa tuqah. Angalia Mwenyezi Mungu alivyosema Qur'ani yake hivi, ametamka tamko muttaqin, akatamka tamko muttaqun, akatamka ittaqa, akatamka yattaqi, akatamka tukata. Haya yote ni matamko ambayo tunasema mushtaqatun minat taqwa. Na msemo huu katika Qur'an ni aya 155 zimeeleza mambo ya uchamungu. Aya 155 katika aya 6236. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotilia zote hizo, kuna aya 40 ndio zimetaja muttaqina na muttaqun na sifa zake. Aya 40 zimetaja hivyo. Hii yote inaonyesha kwamba lazima watu wawe wachamungu. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi alipoulizwa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uchamungu ameutaja sana, akasema anatuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba ndio kitu cha msingi zaidi ambacho watu wanatakiwa wakikimbilie wawe nacho katika maisha yao, na si chengine ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma maana taqwa, nini maana yake? Sasa uchamungu maana yake ni nini? Uchamungu wamesema wanaochuoni wengi, akina Ibni Ashur, Ibni Wardi na wanaochuoni wengine, lakini mwingine akasema khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaqat tuqa wasna kamashin, mpaka mwisho wa beti yake. Lakini kuna mwingine akasema laisa man yaqta'u turqa batal, innama man yattaqillaha albatal.
mtaala mmoja anasema hakuna yule mtu aliyekuwa na tabia ya kuwakaba watu na kuwanyang'anya mali zake mali zao ndio shujaa yule, lakini yule anayemcha Mungu yeye ndio shujaa. Sasa uchamungu ni nini? Aliulizwa Sayyidina Ali akasema al-khawfu min al-jalili wal-amal bit-tanzili wal-qana'a bil-qalili wal-isti'dadu min yawm ar-rahili. Maneno manne haya na wewe yakamate sana, yatatusaidia katika maisha yetu ya dunia hii na maisha yetu ya dini na maisha yetu ya barzakhi kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia Imam Ali baada ya kuulizwa, kama tunavyofahamu Imam Ali mtume siku moja anasema katika hadithi ndefu anasema kwamba Imam Ali Sayyidina Umar alikuwa mrefu lakini Sayyidina Ali alikuwa mfupi, lakini akasema huyu Imam Ali ufupi wake huu una maana kubwa, lakini katika maana hizo ni kwa sababu ana ilmu nyingi Sayyidina Ali. Sasa Sayyidina Ali alipoulizwa akasema maana ya uchamungu nini, akasema al-khawf min al-jalil, ni kumuogopa Mungu automatically, kuogopa uwezo wake, ukamuogopa Mungu mwenyewe. Labda unaweza usinielewe, ogopa aya hizi na kutajia aya alafu uone Mungu ana uwezo gani. Mwenyezi Mungu anasema hivi, nahnu khalaqnakum washadadna nahnu khalaqnahum washadadna asrahum wa idha shi'na badalna amsalahum tabdila. Angalia aya hii, nahnu khalaqnahum, mimi Mungu, nahnu ni ta'zim, yani mimi Mungu ndiye nimewaumba binadamu wote, washadadna asrahum, na mimi ndio nimetia nguvu na maarifa katika mili yao. Ikawa mtu anajivunia nguvu, anajivunia akili, anajivunia mali, anajivunia chochote, mimi Mungu ndiye nimefanya kazi hiyo. Wa idha shi'na, angalia huu msemo, wa idha shi'na, na tukitaka, badalna amthalahum tabdila. Subhanallah, tunaweza tukatoa wote tukaweka watu wengine kabisa. Hebu angalia uwezo huo, nani anakataa kwamba Mungu ana uwezo huo? Nadhani unakiri katika nafsi yako kwamba Mungu anao huo uwezo wa kuondosha nyote na akawaleta watu wengine, kama ilivyo sisi sote hapa ni wageni. Ukiangalia dunia iliyokuwepo, hatukuwepo sote sisi, walikuwepo watu wengine maeneo haya, na sasa hivi tuko sisi, na baadaye sisi sote tutaondoka, watakuja watu wengine. Huo ndio ambao Mungu anasema mwenyewe. Lakini iogope aya ya Mwenyezi Mungu inasema, ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin. Pigia mstari aya hii, fi ayi suratin mashaa rakabak. Anakwambia wewe mwanadamu una nini? Kwa nini hutaki kumwabudu Mungu wako? Kwa nini hutaki kujikurubisha kwa Mola wako? Mungu aliyekuumba, fasawak, akakuweka hivyo ulivyo, faadalak, akakujazia maarifa na vitu vingine katika mwili wako. Anasema fi ayi suratin, katika muonekano wowote, masha autakao Mungu, rakabak, anaweza akakuwekea huo. Kwa hiyo sasa hivi ukawa una afya, kesho ikawa huna afya. Ogopa sana uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo uchamungu ni kuogopa Mungu mwenyewe, uwezo wake, kwamba Mungu ana uwezo wa kukufanya chochote muda huu, chochote ana uwezo huo. Anaweza akakufanya mgonjwa au akakufanya maiti. Sasa hivi uwezo huo anao. Tuogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ali alisema hivyo. Tumuogope Mungu. Hakuna sababu ya binadamu kutomuogopa Mungu. Na Mwenyezi Mungu amekuwekea dalili kabisa ya kwamba umuogope. Dalili ya kwanza ni kuwa wewe unabadilika maumbile kila siku. Mwanzo ulikuwa nutfatan, kisha ukawa alakatan, kisha ukawa mudghatan, kisha ukawa idhama, fakasawna al-idhama lahma, kisha baada ya hapo ukawa tiflan, umekuwa, sasa hivi unakuwa baba, kesho unakuwa babu, kesho kutwa unakuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa huu ni mfumo ambao Mungu amekuwekea yeye mwenyewe, muogope. Kwa sababu kama ingelikuwa una uwezo wako, ingekuwa watu wote wana uwezo wakabaki katika hali ya ujana. Hakuna hata mmoja anaweza akajizuia akawa katika hali ya ujana. Lazima Mungu kile alichokipanga kwako kiwezekane. Kwetu muogope sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujalie miongoni mwa wenye kumuogopa yeye.
kwa kupeana faida tu. Mtu ambaye anahisi uchamungu kila anavyojitahidi kuwa mchamungu anashindwa, basi azisome hizi aya 155 ambazo zimetaja uchamungu, au azisome zile aya 7 ambazo zimetaja uchamungu kwa pamoja. Sasa hizi aya ukizisoma mara kwa mara zina uwezo zikautengeneza moyo wako ghafla, ukajikuta na wewe unakuwa mchamungu kwa taufiki yake Maula Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi zilizotaja uchamungu. Ndugu zangu, wachamungu waliopita ni wengi sana. Kuna visa vingi vya wachamungu. Na Qur'ani al-Karimu imetueleza faida ya uchamungu. Al-Imamu Haddad katika kitabu chake kile maarufu sana An-Nasaihu Ad-Dini, kile kitabu ameeleza faida nyingi. Sio huyo tu. Al-Imamu Naqashbandi ameweka pale katika Murshid faida za uchamungu. Unapokuwa na uchamungu nini kinakujia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani yake, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Pigia mstari aya hiyo. Waman yattaqillaha, yeyote ambaye atamcha Mwenyezi Mungu sawa sawa, yaj'al lahu, Mwenyezi Mungu atamwekea, atamjalia mtu huyo, akasema makharaja. Hakusema yaj'al lahul makharaja. Katika lugha angesema yaj'al lahul makharaja, mtofauti na alivyosema Mungu, yaj'al lahu makharajan. Makharajan, atakupa matokeo yeyote anayoyajua yeye, kwamba kwa sababu umemcha yeye ataangalia ili uwe mcha Mungu, basi kitu gani kitakuonyesha wewe mwenyewe kwamba hapo ulipo unakuwa karibu na Mungu, au jamii iliyokuwepo na wewe itafahamu kwamba wewe ni mcha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ucha Mungu una faida nyingi sana. Tunao wanaochuoni wengi wametueleza visa vingi kuhusu ucha Mungu. Al-Imamu Haddad ametueleza visa vingi kuhusu wacha Mungu. Asa yeye mwenyewe Imam Haddad alikuwa mcha Mungu, na kuna visa vingi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu tu kama tunavyofahamiana, si lazima tuwe na maongezi marefu sana, lakini kikubwa tumche sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhakikishe tunamcha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wacha Mungu. Wabillahi tawfiq. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا ربنا انك التواب الرحيم ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم برحمتك ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله الفاعل المختار والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد السند. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله وطاعته، أما بعد، فقد فاز المتقون. نعم دوغزانغو نوصي pamoja na kuyusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tuliishia Sayyidina Ali alipoulizwa nini maana ya uchamungu, akasema al-khawfu min al-jalil, kumuogopa Mwenyezi Mungu uwezo wake. Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa sana, lazima tukiri hilo. Mwenyewe anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfa min mani yumna summa kana alaqa fa khalaqa fa sawwa faj'ala minhu zawjain adh-dhakara wal untha alisa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta.
Ebu tuisome vizuri ile suratul qiyama, isome vizuri ibratan, kwa mazingatio. Mungu anasema ayahsabu al-insan wa ishita taqul ayahsibu al-insan an yutraka suda. Hivi anadhani mtu hapa duniani amewekwa tu bure tu, akae aishi vizuri tu basi hivyo tu, yutraka suda, ameachwa tu hivi tu, ameumbwa anakuwa anakula analala anamka hivyo tu? Hapana, kila anayefanya jambo lake ana malengo. Malengo ya Allah ameyasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hasa huyu mwanadamu ambaye anakaa tu bure tu, hapana. Kwa nini unadhani duniani ni sehemu tu ya kukaa? Mwenye anakuambia ngoja nitafute pesa, nikishapata pesa nasubiria kufa tu. Nani kakuambia hivyo? Usisubirie kufa. Kufa hakukusubiri mtu. Kitu gani umekiandaa? Sasa unasema hiki kiama kikija nimekiandalia. Kitu gani? Na wewe jiulize katika nafsi yako, lau kinakuja kiama kidogo. Maana kiama viko viwili, kuna kiama kidogo na kiama kikubwa. Kiama kidogo ni kufa kwanza, haupo duniani, unaondoka. Hiyo ni kiama kidogo. Alafu hiyo idha zulzilatil ardhu zilzalaha, hiyo ni habari nyingine. Hiki kiama kidogo hiki, kwamba unakufa leo pap, Mwenyezi Mungu anachukua roho yake, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi. Wewe ma a'tatala, umeandaa nini ambacho unasema hiki nimeandaa kama nikifa kitanisaidia? Kila mmoja, Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua ameandaa nini. Kwa hiyo sahaba akajibiwa, ma a'tatala, kwani wewe hicho kiyama umekiandalia nini? Kwa usitake janga hilo la kiyama lije hali ya kuwa wewe mwenyewe hujajipanga vizuri. Kwa ndugu zangu, ndio ile al-istidadu min yawmir rahil, lazima kuwe na maandalizi kwa ajili ya kuondoka hapa duniani. Ukienda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una maandalizi. Hayo pia ni maana halisi ya uchamungu. Kwa uchamungu, al-khawfu min al-jalili wal-amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'an. Qur'ani inasema nini? Qur'ani imekataza nini? Qur'ani imeamuru nini? Qur'ani imeshauri nini? Utaifanyia kazi Qur'ani hali ya kuwa Qur'ani yenyewe hatuisomi? Tunasoma, tunasema sura ndogo ndogo za kuswalia. Wala umesoma, sema umesoma hizi ndogo ndogo tu hizi. Kul a'udhu, kul huwallahu ahad za kuswalia. Anasema umesoma hizi nikaswalie tu. Ama darait, hujui kwamba Qur'ani ni mwongozo. Mwenyewe Mungu anasema inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Na msemo Qur'an ndani ya Qur'an umetajwa mara 58 na kwa sababu maalum. Sababu Qur'ani nzima imebebwa na herufi 28 na herufi 28 zimebebwa na aya mbili. Moja katika aya hizo ndio aya iliyomtaja Mtume Muhammad, ikasema Muhammadur Rasulullah. Ukihesabu herufi zote 28 inapatikana katika aya ile. Kuanzia leo naweka pekue, utazikuta herufi zote alifu mpaka ye zile utazikuta katika aya hiyo. Aya ya pili, thumma anzalna min ba'di ghammin amanatan nu'asa, katika sura Al-Imran. Kaitafute aya hiyo, itakuonyesha herufi zote alif bete the zimetajwa katika pale. Soma Qur'ani kwa mfumo huo uijue ma'anan wa lafdhan wa asraran wa ibratan wa tafahuman wa ta'alluman. Soma vizuri ndio uifanyie kazi. Kwa kweli ukikamatana nayo Qur'an, ndio pale Aisha alipoulizwa ni ipi tabia ya mtume, akasema tabia ya mtume ni Qur'an. Sisi hatufanyi hivyo kwa sababu Qur'ani yenyewe hatuifahamu vizuri. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundishe Qur'an na tuifahamu na tuizingatie. Lakini akasema wal kana'a bil qalil, kuridhika na kile ambacho kichache Mwenyezi Mungu amekupa.
mtihani mkubwa tuliokuwa nao katika dunia ya leo, haturidhiki. Tunahangaika, haturidhiki, hatukinai. Cha kwako na cha mwenzako unataka viwe vya kwako. Hii ni mtihani mkubwa. Sasa ucha Mungu unaupata hapo kwenye kuridhika na kile ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Leo unamfanyia mwenzako hasad, unamfanyia mwenzako mabaya, unamtilia majungu katika kazi ili asipate kile ambacho anakipata. Ndugu zangu, tuache jambo hilo. Kama tunataka tuwe wacha Mungu, jambo hilo tuliache. Lakini cha mwisho ndio hicho, kujiandaa kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yatajil muftadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعلي الوفير وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفير اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك السميع قريب مجيب الدعوات رب العالمين برحمتك أرحم الراحمين والله تبارك وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرأ القرآن فاستنوا له وانصتوا لعلكم ترحمون ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أقم الصلاة.